أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الخلق فأبدع خلق السماء فرفع والأرض بساطا وضع كلم موسى فأسمع وتجلى للجبل فتقطع ووهب ونزع وخر ونفع لا راد لما وضع ولا مغيرا لما اخترع وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك معه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دعا وودع صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد وإسلام وإيماني نمحبة وبابا وزادي مشبابي وهو نواتيتي نيونسي بيا نغاني من ريوني زي السلام زهو السلام نمبييني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد من رياني زي السلام أتاري زهو سيكوا ليو إكاو مرنجو جو كوزيشيا يا شانغاي يا وني ماجاب يا وني بيزاري مرات جو سويفيوا نمراجي مرياتي سويفيوا نابونغا وينا مو Mraja hajo hambiye uka aha atizo natizo. Mruna jishi liwaye uti josu. Enda zivi na muhenti lefijo. Shandu tokana rahane janji uharumaze khabari hizo amwanzo ni mjuli zeni ukana. Yevandredija wonda borjoka usoma edua. Yididi rivuze rivise emazetwani. Kaitu bidi rilinde atasetufua aukana omalahoni ngavo waliyo gravu. Na honi ngabo waliyo hali nziro ngebidiyo ribeze riwasaidie rivuze emazetwani yao. Ya bubu watukufu ngebidiyo haini mbahindu tena ilona mrozungoni au ya buanda ya dahoni ya turoha ngebidiyo itolwa forsema zamvu hauza wema ivudwe ibisiwe. Eya ibisiwa wajebu fundi nganzo mreshilie zihabari njoka uzamba usu kwa leo. Haukana yeduwa rjufanya vandredi jao. Rikarambanga rjufanya setifua. Shavasa kaitse ulinda setifua. Ya wange joka ulazimu. Wala wanrikao. Ndo wajuhe ya mbahi ndu. Ndu huitwani. Wansi pia lazima rangeze telefoni za hao. Lini shie saute namna yendao. Ninamne mbahi ndu ililao. Ninamne rivise. Zonzi pia rjuzi jusi, rjuzi visa, nzima nzima. Mbedunge jusi wawo, gerenda oje, risome, rivise. Oda huna bofu sebo, ula mrasa sebo habari zisa. Haya, rikope, rirenge wa satena. Bofu ndi hunu estuyasyon, rivuze, rivise. Warami yuka bofu ndi estuyasyon hunda kwa alhamdulillah sebo, ila mbendu isa yi, yenzao, isa ifu. Rijuse mruaji, apwande keli urjuka ufai. Yejuma yonde namna rejoka ufanya rivitse rezivute shaye mrika ngujoka urabiha wokanda tsina rusa pare telefone ungu jododunge dua ungu dungwe dua ekamrungu rabiho ujodunge dua ekamrungu urindi ndungu titimu wokatsina rusa ya ripare arimwe dua iyo katsina rusa re telefone mrene shiendo ezitwa mbatsu jahare nambu washeditswa. Gamonzo edara sainu mbeza mpartaje, haina mru ya beze ya juu, haina mru ya jia juu, ya jipange ya juu, eza hedwe na mnejoka ukaranzi. Mru na partaje edara sainu haraka, nyezi mguna ubarike kaushendu hii partaje, uche usaidie mabani hako, na wadzadza hako, na wanashu hako, watabi hao humalahoni, walona mazetwani ya watabisha hao, au walona masahiri ya watabisha hao, wajue eza nrongozo inu namna rjoka uzifanya ejuma inu ijao, au kejuma inu nga rjoka ufanya namna ya kalite yonroaji. Aizo, ya wuhena mrikao, ngeena mba hindu, nguraviho, asiraviha, awasi didima, awajisante mali, asila mwau, awaswani diare, ya ungo nama mba hinduyenda uho mbani, ya mba hindu jao, wakati naruhusa ya ripare. Uungu tojodaza, duishili yedua, mba hindu alo niyo, gejuruwa. Wanza yoroba la mina, ukangari toho, forsema, mnyezi mga jeliziruwa. Shemru joka upara, mtu atohirao, ndejohe ya shetwani. Ini mrujohe ya shetwani. Obligatuali ya ripare, rivise. Kabasa za usikini ya mazetwani kabati. Risari laha. Risari wa arvertise.
kabati zaula hatena ngaranzuri zivisa basa. Deja sanga ni vureho wadzadza waluma lagoni watabiha une mazitwani. Deja nga mvureho wanashe majweni waluma lagonika watabihao. Watungosi swa nokeziwa, wenda hula nokeziwa, wende wasome waruki ya hula, wasome wa hula, watosome wa hula na hula na hula tama pesa hata basi. Deja tisaba sainu risarenge dekre. Risanga rengawo ye dekre, au risarirenge ye dekre. Risarirenge ye dekre sonti pia ikaunga mnilunga wa harimwe darasa, ikaunga ni YouTube, na nyimliyo Facebook, na nyimliyo harimwaze televizyo za hanyu, na nyimliyo harimwaze WhatsApp na za YouTube mnilunga we darasa. Ndirect ya ukana yedua rujoka ufanya, avane janji harimwe darasa mwishenu kutuwa hiyo, yedua rujoka ufanya evandredi nganzao mru ya ishiye ze khabarizo. Yende nrongo nanzao nivezeni mjulizeni. Aba sayinu ava ili nijonji ya uharimwa edarasa. Ya wangabo zinji njoko mambianizo za hedua, njoko mambianizo, mbrati joorate, shamjulu mambia na prebu hariho. Gardufa nye darasa mbabi ranzi, ngeni mwelezeni, ebu fundirijipange na mnaje. Ngabo mndu ikawo ngune paro vanu, ambesewo yekadodu nga darasa, au kwa wakati unu suka darasa andirekti. Aizo yani paravanu imo peut-être oye kadodunga darasa, je pense peut-être il ne suivait pas le darasa, amfikir okay kaya udunga darasa kajajo ni para o wakati unu na unu wakati wakosuka ndirekti uharimwa e darasa. Aizo ya wanga mwanzo ni mwesheleze zeni watukufika wanga mjuhunda warimwe Facebook na ni mjuhunda wo YouTube nyonzipia ya ukana ya mwando ya duwarjo kofanye vendredi. Haina mru ujoheya mbahindu ujoheya shetwani ngeju ubisiwa. Bufu ya warji prepare na mbandu hindini au kango jumru ubiso shetwani mkenishi hawa chefijo. Au wakimsajaja udahoni itie guwa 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 ukayujua mbendu ubisi waongo juka yoti nyangu. Ya warji prepare na rongo hindini amjuma mbianizo usikuwa leo. Usikuwa leo unu ni tumambiani na mjumjulizani ezabidi mndu ya jipregrame. Ikawa hea shetwani ngebidori rise usikuo. Esheleti nangani mavizeni nyontipi yandro. Wanoa tujoja wambu wakabufu hantize telefoni utirenge telefoni. Nga mavize banonro. Usikuo yenusu ya hedua telefoni za huo wanoa joo hea mazetwani riavise. Yatihete na humalagoni hiyo riavise. Gamrepete tena, baba nimeanza nike clear. Shele watu jobu fanti ze telefone ndele duwa, bofu. Mwishendu, yeduwa ngejoka urenga 50% yeduwa. So nsi pia risome, ya utowa haina mba hindrumbi, ya utowa haina mba hindrumbi, ritowe. Risome ilawe, zamvuza wema. Ye 50% ya yeduwa ngarirangoze telefone rivise ezinrizu. Shili mbati jawa babo funerendele du. Eka kuti na mbendu ya hea ya utabishao. Shangabu wa heda rasa. O hau ya hea shetwa ni mtabishao. Ya loni yo ena. Ya loni yo dweza. Ya loni yo troaza. Au simua. Ya tabihao. Garanzori hivise. Ya weka mru haono. Kabwa fundize telefoni hizi bunguze. Mbuna to deconnect usuku. Mbrende ya lale. Ya tijoja haritini ya vitfe. Na haraka. Na guagwagwa abu funerendele telefoni hizo. Abonga na vize ranzi davasa ni mwambioni. Abonga mwavize ili njo njio harimwe darasa avasa. Miezi muna jele kimshindi mpartaji hakuwe darasa inu. Mguna mbarike ni mdushinda partaji. Miezi muna jele mpartaji hakuwe haina mdu ya wezaji shilie. Ya jiprograme itijoka surprise ya juma ijao. Mtuanza wake mruwa harimwe duwe ijake surprise. Uka, minja zijua, minja partaji, minja jipanga, minja jandali ya nja jua. Nganza umru yaje ya juwe ze khabari. Njoka uzambale o, emdo mdu jiprogrameje buwa tukufu, wa kheri, wa imani. Izo ndeza mwando buwa tukufu. Aizo eyavili tena. Nanza uli mwashelezi zeni, irjonjo harimwaze khabari, eyavili. Haina mwanadamu ikawo gujoka uraviha au yakene mbali uraviha urindinda haujau na ja wakati na ruhusa ni pare usiku arimwe darasa relewana mrati jo parabufu we mdumisha nguraviho wo mrati pare wona tudodunge dua yeto wemba hindrumbi ya lonio bofu we mdumisha ngurindindro mdu yo sava na mtoha ntibabwe zambili zila wawo. Bofu wa iyo ihumbani ya mangabu mbendrienda wo kabati tabu wona mtoranzi. Bofu wa ingura vihu kabati tabu. Bofu ya swani diari uumbra tipari. Uumbra tipari ya rumedara rumeduwa iyo. Mtu hati hiri uu. Yejo hira ndia hashetwani rivise. Bas. Rivise rirengewa satena. Rivise rijoka kula sisa rirengewa satari watimizi.
ili namna tukofanya hizo esheleye tikanzani mjulizeni emna nukta uobu watukufu wa kheri wa imani au kana nganzao oranzani hamadi namne kao ezi ungo zohanzana ridwanzana rijuokana ezi tabisha umananyuhu kujaju jibiwa baho zihutabishe ezi tabisha webani haho kutujibiwa kudadu jibiwa zihutabishe ya waba sarkanzareleze elesu ala hilo ngere jirinjie ugharimwa ye darasa ezabidi mrajipange ndazibibu fundi amjomambiani ezabidi mrajajipange esheleye babu ngojuo kana ekamrunge namba hindrunge ruhao zamvu chatsi shetwani eka shetwani ngejuu heya iklate ramvu zamvu itefijo awangarjo hibisa ngejuu huja hibisa shamba indrito shetwani masahiri masahiri ya tsuroha ya baki ya wandaya ya wongo juka idu warjoka wienjezo sukuo karjapa resoma nga mwaleru tenro ngarjoka usoma yeduwa ya uvisa neduwa ya utowa ya lambahindu ekai haraya roha ekai some wata keja roha ya wonga mjoka neke masahiri nga umazamoni ya wandazi wa makaburini awe masahiri ya wandazi wa mahala ya fanyilwa mazetwani ya rumilwa mazetwani ya rumilwa zinyama itinzi waifalwa jaumu na ushirikina ngojoka wonga mdo ya tolwa force mabunga wajoka gogogo nga wajoka ya gogogo gawajuka ya gogogo ya wonga bonrongo mbili na nzumra jipregramenizo ya zipange bofu eba njizi njaba mratza henjizi yosukuwa kabati za njizi yosukuwa kabati za habatu sauda walau huleziwa kabati lizo nrongo mbili nga mwanzo uzipange avaya hevandreti bofu au kana ngo jukamba yundu juka uroha za mvu ya wo nga wajure mwane zichwa za uroha gabo wajuka hama bala shitwanga shipu hao. Bofu, tibambi. Mbukatina mazeti mazeto ani. De ulona masahiri. Yafanyi wa for. Masahiri yafanyi wa tre for. Ye masahiri yao ya jamasalani ya tola la humbani. Ye masahiri yao example ya tola la humbani. Ye ujua yukiri masahiri special ya toja ya lalavahani. Ya some wadua hata jame. Ya tojala laho mbani ya ziye mwana ukauti kutuzai. Hai, tabu yudezi ya mga, dezi ya mungu sha tujuru hina nongongizo na sababu. Imasahiri ya tojala kantiwa mbaju, basi. Enisa wajuanza urenge gurosesi, gurosesi nge tungopua. Masahiri nga tungopue gurosesi. Udorenge gurosesi taipua. Au ito harorenga. Ito kantiwa nge tungo zungule masahiri. Gotona pumba liga huno ambilo akiste urdi ujambilo ashila tse kiste urdi uono jindu ajile gahuno harila tse jifu bromu udorenda jiba urdi uono inru ajijabani gotona ambilo andabano hujabano hujabano hutofka ulata basa yusu ema sahiri ya lalovan awe ema sahiri ya tsohenda ya lala mahala hunru ajima kaburini yani mrumme uti hunre mrumme uti eshina mrumme nro utodo jimanane mrumaho mwe jivura mwe angamia mrumaho ya menyeshe ito ya kili ze fikira we mwana ya tso angamia yuzu eni bendo woko ima sahiri ya njia reka ya njie mwana reka ndawe reka ndawe ya tso zama ya kanti ya wongo joka wonga wajoka ukadeba ukeduwa yoro joka hiti ya wofu yodu wanzirora hana ila raisoma ila duwa raisoma ila na mninkanize feyi ila risomo ya utowa masahiri shara haka reja soma e ya uvisa ye masahiri ne ya uvudze masahiri ne ya uvudze mazetwa yora haka reja soma wala nja mninkani yora ay ya wongo joke vantretinge joko kadwish bufu ilzili la rasoma ilengar jomba ila 20% au 30% ya latifu. Non. Il a dû en bail à 20% ou 30%. Bouf, il a dû aider à raconter ma sahiri ravi ravi ha wala ya soani ja wala tapala wala hamaja wala mbaja wala kamuja il a 20% ya he puissance ya he zenongo. Il a hambo à 20%. Que j'a dépensé 30%. Ya yi yorjo ka yisoma. Ya woy yongo cho yonge hunuwa wezila zindu ya wonga zumra jiprogramento. Au kanga bajoka gogo wago humalahoni. Wajadze ngani mlahone, vertisma, timlahani wajadze. Mruna ishilie zenrongo mbili njoka uzamba leo harimwe darasa yune kastimize darasa bano tihalebano. Za husu ye duwa ya hevandre dijao. Mruna ishilie zenrongo na joka umambia ya zipange, ya jiprogramme, ya zitahe, zikoda honi.
Ine mru ya zitsa heze ndongombili izo ya ziprogrami zika ya hoda honi ava hevandret. Mratu jojuo na ukabufundi mimi njaha hashe toani hata. Ikeshe toani ibuanda ya kujaparo iwona au kejaparo heya, kejaparo ulawana. Usukuwa wibisi wawo kabatishua. Enga joko fanya na mbendo ifawo. Kuja ujire mwa surprise kushabu watapala washemeza hoda honi yewe. Na mregemba ilu fulani fundi ambe yuba. Njatsaha mana menja porona shetwa ruda wena u. Hai, tabu fundi ya mwambia ni uka mra prepare. Sha menja porona shetwa ruda wena kaba tsimra paro wa shetwa ruda wena u. Kafu mchwa poro ya shetwa ruda wena u. Tizijua inu izila hafi. Ya wevisi wa wangwanzo ifanya. It's this. Ika idza maibwanda ya ifanya umalumu. Sha leonge wevisi wa. Eya, hawi. Kange wevisi wa wala sima. Hawi masahiri ya buwanda ya haizu ya weka yangaro hauza mfu. Ya venu ya hadabwanda ya husomewa kejaka ukiri. Aizo madama husomewa kejakiri. Bufundi abasa inu beza unji ya randise darasa. Esheleze wakati watukufu. Ntutahani mrengeni wakati mwinji. Ntutahani ende hule. Ntutahani beze nende hule haku. Au kasati depanse ze limiti za heze menuiti. Ilirjo beza rinji. Shatikanzani mwavizeni ukana. Mruna programe ya jeshiye ze habarizo. Kamrungene masahiri ya mjia. Rekando dahoni rekande mwana. Zahenga juu. Uroha, shanga wajoka guagwagwa, uhitwani monsi, shahitwanga shijoka hamanga shipuhao, wajwa mrituwa shipuhao, wajoka shahitwanga juka ukabungo jwe masahiringa hunuluao, ya wongo juo ya tolo, ya wonga nza umraji programe, na mbuka na ujwa tawe. Mtuwa sitali, haa, mitina hujami muhara sa feperu. Yeso feperu ngo, yetukereka hukoza usikudzima, hujidebaraseneze mbrizo. Rahane kahwamba, mimi mitina hujami muhara sa feperu. Alafu baki nene nuhusi udota bisho dahoni. Ubaki nene nuhusi udota bisho ze fami, udota bisho wangu, udota bisho ze wangu, neze jama. Aizo yavo, izo ndezi kabari, tika utahani mwambieni. Atashevo sentuiri, namtie sentuiri, aina mru ya la ulo tayari, na vezea taper mweje emu. Banga mwandiso ila darasa abasa yinu. Bismillahirrahmanirrahim. Bofurambie zenrongombili abidi mru ya jiprogramme. Mjo mwambiani, tia hali avanti lefijo. Mjo mwambiani zenrongombili mru ya bidi ya jiprogramme. Ya zipange zenrongombili izo. Mjo mwambiani izo. Shali kasata ndise darasa tifanya mbabi ranzi. Dabu mjo mwambiani ze khabarizo. Ele ubufundie darasa ngambao. Ndo wangu waishia. Levushe la hembewo raili duniani rahawe jafa. Amtu andisa avo direct. Yonde tem. Funde kutunja hunroaji. Walanti na unja hunroaji. Amtu andisa avo direct. Amtu andisa zelongo wizo. Hili njowo hini mnika zelongo mbili za hedu wa hiyo. Je, tsiwambia. Wanadam. Waishia levushe la hembewo. Endo vina ndo. Ewalishi yaje. Iyumbulishi yaje bufundile vushe la hembevo. Odeur de paradis. Son déjà sentir. Ou son déjà sentir. Le odeur de paradis. Depuis ici dans ce bas monde. Son qui là. Le wandu waishi liya le vushe la hembevo. Waisha yembevo yenunka. Walishi liya le vushe la hembevo yezwafi. Wainunkao. Na abu waka dunia ni vandra wejafa. Edo vina dobi bufundi. Na mjipange atashevo sentuiri. Yaka usaute sentuiri tieje emu ya haho. Usautie sentuiri ubezo partaje. Yaka kuja hiwa partaje, urudu partaje. Bausu kwa leonga buhaiba. Au kale wo gamjo kauti ya fijo. Ndondo rauka wandu wa mtu ndugu ya mzaha. Wandu wa ishale vushe la embeo. Yedi nuka. Bufuandisa. Yilondi yilondjo kandisa baha. Numero 2 ya hedarasa. Ye zama zamu iso tsena bufundi. Amande zama lo nizo zinu. Walu ufise difu duniani. Walu uchanfu na tobiambi na nrongombi na rohombi. Yeba yeba hati. Yote na ijojo ihele mwanada mweza mazilo waha. Mreshile levushe la hembe yevo duniani. Na mdo gena mwaba. Gejokiri. Na mgejokiri. Je. Gejokiri hunde shansi yo. Ni undesha sibo fundi. Haina mahama jana matana. Chaque 500 ans. Au kangabu hadithi ya mtume amba fa inna. Raihatul jenna. Hamba yembevo nelevushe la hembevo. Ilomruli shili ya distansi ya hule. Ya distansi ya mahama jana matana 500 ans.
wanazioni warenge hadithi wakahinanu wa watsaheze sekretena. Nezadunga aboneze hadithi, wanazioni kwa kweleza undokana. Chaque mille ans et chaque 500 ans, haina mahama jale matsano. Basi wotsoka wangu, watokozi wani Mungu wa hundo e bahati, waishia levushe la hembevo raili duniani. Yaweza mazini, awe bahati nga wena tujuru. Haina mahama jana matana. Chaque 500 ans, basi Mwenyezi Mungu ya uneka baanzi ya wanadamu yanza wende ujuo wa hombre bahati hiyo, waishilia levushe walinunku levushe la hembevo, na bala mbunge duniani atuandiso isha levushe. Oh, levushe yulo. Chaparo isha vushe jima hama nilo. Bala mbro ato kansi bala bumze. Oh, bala mbro ato kanso dahoni. Bala mbro ato kanso dahoni. Bala uto kansi bumswala juu. Bala nga uhonzi ya ni mgo wendo. Bala nga uwe mbaba hanu. Hauntu juu wanga unda huu. Utuandiso isha vushe. Linuka wonro watsupa uishi ya hamande dunaini. Latsupa uishi liwani mndu. Huji, ha, levushe ilo, njaporusha vushe jema hamande ilo. Levushe ilo nukaro, yandeshende. Mndu huju wa hundu ye bahati haishi ya levushe la hembevo. Haina mahamajana matano, basinga wandu mguye wanike bahati yo. Wuf ena randise o waishi ya randzi. Wafumbulo harimweze hadithi ni masahaba. Ngeri jo harimweza marilo nizo. Ye mru li juwaje bufundi. Ye mru ngujo santeje. Ye ngujo juwaje kailo vushela mbevoni. Shaya oti maele na mtuzi ya pihoga hejiran. Hawiyo ti parfe hejirani atia. Mratu jo isha marashi mramba isha vushela mbevoni. Ye mru ato juwajeje kailo vushela mbevoni. Yonde question tse nanzori jibu wana waha. Yo question nzori reponde tse na wana wa sekari jatsena. Je, mtu ato juwa jeje. Ukailonde levushe la lampevoni. Mratu deisha mba vusho da kwa nibalango jumra anja osalu. Bala mresha mba marashianuka. Bumza, zaze, kuja, bumza. Mratu dusa mtsa hebure. Boko, kuja, urende. Lalila vushe fundi ya levumbu wa lampevoni. Ya kutusha ya kuyo marash. Kutusha la marash. Uonde jirani ya buhata marash. Hapompe marash. Mukele marash. Yani. Shile. Mda tujobeza hati hafiju mdo. Hajobeza hati ya hafiju. Hapare mdo mmea wapare mdo mshemure. Mdo mtinale fiju. Bo. She. Sheri. Kuhuja ya urende. Lila wafushe fundi ya hamba lambewa unukare mrujo haishi ya lavushe. Mtusha, tukansu banda ni wala mtusha levushe. Ya ukutusha mba haino nganzumra isha ilu mrujo waji ukalini ndelevushe lambewa. Nganzumra ishi liendro iye rezulta iyo njeni mwabieni umrajue. Ishi leye umratujo isha parfe au umra ishi ya parfime au mru haishi ya mugo wapiwa unukao. Mru hajo afekiri wala urilande levushe lambewa. Izo fundi ngartuju wazi. Habari hizo abasainu wabasainu aizo abasa atashevo centuire na mtiyeze centuire zahani haina mrika unge tayari ya beze ya tiye centuire yahe ribeze rijiprograme rika ye tayari riwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya rininke ya zakheri Mwenyezi Mungu na rininke ounono na baraka ya wole suala bufundi la rarute na rahawe jandi setem ya mdu kujoka unrafaidi ya ndibu fundi kamresha vushe lambewa example. Ile suali mraduzi. Basi mtu ato parafaida tini kama mtu avulikia vushe tu la pivoni. Na mtu adunia ni vana mtu kangia pivoni. Ye faida. Ika huisha le vushe la mbevoni. Ya wosa vediri wewe we mru wa mbevoni. 100%. Kaitzi la mbaduti. Ha? Ika huisha le vushe la mbevoni. Ilolo kalishi liwani mruti wa mbevoni. Yo kuja isha ukaboka ngaboza hadithi za mtume uzishondo. Yikamdo isha hadithi uka mri afanya ndongo fulani na madhambi fulani. Utsukubali ya yaranti ya madhambi yao. Yentuwa kiyama kana huishi ya le vushela mbevoni. Yentuwa kiyama kana unu nkale vushela mbevoni.
Ekamdusha zadisiso. Edungu shazadisungu la tapale. Koporosha hadisa mandizo. Nikamdusha hadisa mandizo. Zamtumu. Mtume salama dingu hamba. Nikamdusha hadisa mandizo. Mtume salama. Udungu shaka mtu afanyo madhambi fulani na dhambi fulani. Kataha alisha. Kataha afanyo. Kamdushia. Uka la yadukuluna aljannata wala yajiduna rihaha. Nikamdushia. Uko wanawashe wadingu redaji. Nikamdushia nashe. Kasiyatun ariyatun. Kudushia. Wanawashe wendoha wazi. Watuanza watubie. Usuhuna kaasnimatul buktil maila. Zengileza hao wazifu wazifanya jau hama msunji. Hama indi ni yangami ya. Na izilanyile mradungu. Fanja ye funga ye jaw ye himi sawum torimbo kelin ila haramu ay ila haram ya zabam trum kudezejo wanawashi wadungwa ye zawum sumbwi awum sumbwi ula ila haram mtumele hamba rusuhunna ka aslimatul bukhtil maila mtume hamba wanawashi wawo e zengile zahawo e kangwa sukawo zengile zengile zahawo wuzifanya msumbwi wa msunji wa hezaba njawwa himi saleburubuju hilo walimisa japonarana alafu mungo mbra himi saleburujilo haka hamamba haya ya yangamia hamanda ila yangamia ila ikoka vujufanu ile ya shamu ila usuna shamu ile ikoka vujufanja mbra kazawa mtume salamadi hamba rusuhunna ka asnimatul buktul maila na vavuda yo cheve yani de cheve comme montagne yani na honga bwanashi wenji wakuzifanya bas kontrere yo abangi ala moti yene mrungutso fanya msunji hauzumbisa ja ya uzumbisa ja wasukuza ngile ja wazengeza le msunji lo hafana ja harengele so hakaza ja ubodju ja wasisi ya heza ja mrungu wangu ajikosantere ngondo shahitwa shahimi ja ufikiri wala ila ulamlima na ila ndengile na mna ya isuka ya utzina zengile za ufanya ngure ngoze postishi hazifanya ja uhazilekeza heza le msungu ila postishte nga wate watona zengile nguwa enjeza uzilapa wajeza le sungu wali heza ja wali himisi Subhanallah, yebo zengile kuna ujua wasuka jau walaza, kuna ujua wasuka wasisa jau, au wasisa jau, au wasisa jau. Kutina namna ya ufanya zengileza, ito tinda ila mtume ya ambe ukana, kwa na unja ambe wani. Ito tinda ila mtume ya laguka, kwa na unja ambe wani, mpaka uto zufanya le sumbu ilo. Yani badinga wakalite zengiza usuka nyile, wakalite nyingi za utengeneza ngileza ho. Bimpaka de ile mtume alagua watu wa moro litu. Izo mtume salama heleza ukana, anirusuhuna kasi ni matulbukhti ilmaila. Tumeleza ani mtume salama mailatun mumilat mtume salama hardi heleza utsena ukana ikangwenda wodwenda no balad no lala ze kote mailatun mumilat wodwenda no lala ze kote na uvuri ya mru yani ngwendo ye uji ase hajibadili kilometre wofunjo harma ila kiswa mjonjia ba shatikadani mnikirim na example mtiti harma hadisi zinu ili mwelewe yani wodwenda ndini mailatun mumilat asienda na ulala na ulala jau na ujivu hajika usa mbidi mbili ndaro mkume na mfukare yezi ungoza haji fanya witi yezi ungozi shanje witi ye mbangi hosoni shefubashi jahunu ye mindui jahunu mtujo pala nguenda woje ya latuifu nguendo halalia warendeje ilia vure mdu mailatu mumilatani nguenda una ulalia na ulalia iliwa vure wandu tena washo mumi wadiwa vure alafeni ya wawona yodo oyoyoyoyo Onatola ya bira yewe ni kato ya wanedu amba onatola ngala marsh tsaila bonze ngala mzade ngale marsh olangujo ka huwe kote durat olangujo ka huwe kote gol e baba ani la hawla wala quwwata illa billah mtume sallallahu alaihi wasallam ilatun mumilat ru'usuhunna ka aslimatul buhtil maila mtume sallama haelezo ka uwanru wao ika kwa jatubi ya wastaghfir waransi ze stili za upoteza uwanadamu na ujangamiza na utia fitna la kuangamiza wandu wa kufuru wa nje harimu tabia mbii ika kwa jatubi ya wastaghfir mtume habendi ni la yadkhulna aljannata kwa naunji ya mbevoni wala yajidna rihaha kwa naushi ya levushela la mbevoni ntua kiyama kwa naukurubia kwa na ukurubia distance ya 500 mahamajane matano kwa na ukurubia watijoisha levushela lambewoni timbe de levushe kwa na ulishia amblo kwa na ulishia levushe lambewoni mtume sala marda vumbua uwandu wadingo kanaze matrak dazinu matrak zinu webi hawandu wakata mtume waka mtume haba haba indini dazila mishia mikia ya nyombe izo matrak zila wadungo zingare majandarmeri webi hawandu bure mtume de hamba
amba haina wandu wadingo zingara ize metraki zila webija wandu, webubu wa wandu, bure mratu njia bubu wa mrubure kajofanya rongo shandu narchobiha basi mtu mamba wandu waka kwa jatubia kwa na unjia mbevoni wala kwa na hishia levushe lahe mbevo kwa na unjia mbevoni wala kwa na hishia levushe lahe mbevo ya vobe seyebu watukufu msamwele wazila habari na kanzani mwambieni nzutza hanrenge wakati mwenji abasa inonga mjouni isamihibu watukufu wakheri tikanzani mwelezeni mbabi mwelewe ila hadizuka yefaida hindini bufundi yefaida hindini mru ya johi hunra yeka mru haishia levushe lahe mbevo ya wekausha levushe lahe mbevo ya wewe mru mbevo wa mbevo ni sambursa na yu etzideheni mru wako ishia yu ndi yeka mru wa sahanzi huwa ikamrua sanzi huwa mbevoni lezina la mru lisali registre wa harimwe listi ya hedi wani saada nde listi ya huwa mru wasa wanalifu saada memu wala mru kutoka urufanya madhambi duniani memu wala tojafanya madhambi tena tofanya madhambi shahasati lo harimwa ye listi uka uoyi hasa sampursa ngi uharimu wangu wajoka unja mbevoni memu wala kutoka ujafanya madhambi zaya sachwa mwelisti ya diwanu saadu wakangutoka udambe mwoni je ya mwombe mwoni kubatiza unja mroni ya nawe ye kana uvira mroni kana henda mroni yende ya azibiwa ya jambilo wakangutolo ya wakaya hasange mru wa mbe mwoni hasaisha ale vushe la mbe mwoni ikasaisha ale vushe la mbe mwoni ya woyo hambwa deja eroho ya hahi isainu kiziwa ye mbevo isainu kiziwa ye mbeo isainu kuye mbeo ya wasange mdu wa mbeo ni sambusa ya woye hifa ya wongu nguwe wa mbeo hukaburini gukarumaze jardeza he mbeo hukaburini katuo na athabu ngono athabu ya nimbrea sanu yeshalefu shila mbeo ilo hindi mreka uchia ikahambilo hulishia wongu mdu wa mbeo ni direktu katika temba mushkila ya wongu kaburini kutobuliwaze jardeza he mbeo ya duishila levushe ze jarde la mbevoni ya duishilia basi levushe za heze jarde ya mbevoni subhanallah ina azi vobangu ni kiyama ya baliwa hakheri ende mbevoni ende ya uneze nema na utukufu ya wode jale zina lagi lisala nzivo harimwe mbevo yonde mana ya isha levushe ukasange mruwa mbevoni watukufu ena rinji ugarimwa ila habari bu wakatu sanguwa mshashi ze minuitingi zonchashir tijula ta wakati o wangu uwaishia levushe mbevoni. La mbevoni raili duniani. Fundi rambie edobi na ndobi. Harimwa u umati Muhammad. Kartufumbu waze umati Zabira. Kartufumbu waze nabi nemitume. Narifumbuwe harimwa u umati Muhammad. E harimwa u umati Muhammad. O wangu uwaishia levushe la mbevoni. Walishilia swafi raili duniani wejafa. Endovi, nandovi, nandovi, bufundi. Ya baba se kamsamtie sentwiri, ya baba se telefoni loni honko deni hunu, ya wondo tsoiransi akote, ili watijoka telefoni, tijodo angalaja, unangalaja, au wajoka mba hindu indranje, au yintini ya dranjma, ili nijoweza rinji. Ya wakabala tikanzani partaje darasa, uharimwa epajia hangu ya satena, tisati partaje, ni hundeze ajiri tena, au kamihanza ni partaje hundu ajini hundeze ajiri, vanyu nyinyibu watukufu, mihanza mhundeze ajiri, ya wakampartaje, nrongo za dini, mpartaje nrongo za Mwenyezi Mungu na mtume, nrongo za mbawi ya dini ya hatu ya husila. Tisa tihansi la telefoni ya waba sabu fundi, yerifageje waba sanganzao yehanywa ili iti kauhe kauhe, iti hume hume, hukabunga njoo harimu wanru muhimu, ilirjo ujo harimu eza mazino bufundi, mungu yewishi ya je, yeze habarizo, yewzu ujiriba nda mahamajana matanu, yezu ukaje, emrungu jujua je kalende levushe la hembevu, ngarjo wasule nukutayo. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين وسلام على عباده المرسلين.